Leo wa Kenya, mimi nataka kupigia story yangu ya kupanda ndege kuenda Nairobi. Safari yangu ya kwanza ya kuenda Nairobi na ndege. Lakini nilifurahi sana. Safaricom, Mungu awabariki. Nilipata agent asubuhi akiniletea barua kubwa ati Jane unatakiwa uende Nairobi na ndege. Oh yeah, aki nilifurahi. Nilifurahi. Nikauliza yeye, mimi naenda kupanda ndege kweli? Ni ndio Jane unapanda ndege leo unaenda Nairobi. Safaricom nataka wewe uende Nairobi. Aki nilifurahi. Wakenya nilifurahi aki. Sijapanda hata ndege tangu nilizaliwa tumbo ya mamangu. Sijapanda ndege hata. Hiyo ndio siku ya kwanza ya kupanda ndege. Nilipanda ndege inaitwa Safari Link. Kumbe ndege ni kama bus. Lakini saa ile inaenda juu. Aki nilisikia mbaya, lakini nikifika mbali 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 hata sasa kitu sioni chini. Nikaanza kuona sasa ni kama basi ya kuenda Nairobi. Aki nilifurahi. Ati dakika 45 minutes umefika Nairobi. Aki Jane nilifurahi. Nilifurahi. Sikujua ati ninaweza kupanda ndege kwa maisha yangu. Lakini hii shida ya maji maji ilipeleka mimi mbali nikapanda ndege kuenda Nairobi. Safaricom, hata saa hizi mimi nataka nipande ndege. Musilale ati Jane ameenda wapi. Jane niko. Ulinifanya kichwa yangu ikakuwa kidogo. Kwa sababu watu wengi wajapanda ndege na mimi nilipanda ndege kuenda Nairobi. Kufika Nairobi, nilienda hoteli ile ya nguvu. Nikifika tu airport pap. Wamesachukua mimi kupeleka mimi kwa hotel, Ngong Hill Hotel. Hotel ile ya ajabu. Nilifika kwa hoteli, ati wanapatia mimi kisa, ati je nenda kwa room yako. Walinipeleka mpaka kwa room. Nikaona yeah, hii ni room ya Jane. Aki nilifurahi. Hata saa hizi bado mimi nimefurahi. Kwa sababu nilipanda ndege. Niliona majabu. Maisha yangu sikujua ati ninaweza kupanda ndege. Lakini Mungu, vitu ya Mungu inaenda tu pole pole. Nilipanda ndege na mzee. Hata mzee hakujua anaweza kupanda ndege. Kama angepata mwanamke mwingine kama sio Jane, angepanda ndege. Na alipata Jane, akapanda ndege. Nimejua atapanda tena. Atapanda ndege tena. Mzee alifurahi. Alifurahi. Tukufika Nairobi. Na tulienda kukula saa ya sapa. Chakula iko kila aina chakula. Unachagua tu ile unapenda. Ukienda, uwezi kujua ati hii ni samaki na unakula samaki. Tulikula. Tulikunywa fruit. Tulikula fruit. Aki kunona sijui mimi, sijui ni iko nini kwangu. Ningetoka huko Nairobi ingekuwa mnono kama sijui nani. Lakini nitaenda tena. Sikujua ati mimi naweza kuenda Nairobi na ndege tena kurudi. Kufika Kisumu mimi narudi. Ati wanasema ati 45 minutes umeshafika Kisumu. Nilifika Kisumu hapa, nikitoka Kisumu, nikapata taxi, pap, mpaka aero muguo, pap, mpaka aero, pap, mpaka saa moja nimefika nyumbani. Na nilitoka huko saa 12. Hiyo ni kitu mzuri sana. Safaricom, usiwache mimi. Saa hii mimi niko mbaya kabisa. Nataka nipande ndege tena. Nataka nipande hiyo ndege. Hata hiyo chakula ya Nairobi. Mimi nataka nikule tena. Usiwache Jane.
Asanteni sana.